Yo, kwa majina yangu halisi naitwa David Manase Mselema. Lakini kwa jina la kutafutia ugali yani kwa jina langu la kazi la muziki naitwa D Nase, D N A S E. Oh, ni msanii wa Bongo Flava. Yani msanii wa kizazi kipya. Asili yangu mimi ni Mbeya. Natokea sehemu moja chimbuko langu ni sehemu moja inaitwa Tukuyu. Nikizungumzia Mbeya na imani watu wote mnajua Tukuyu. Tukuyu kuna sehemu moja ukitembea unafika sehemu moja inaitwa KK. Kama unashuka unaelekea daraja la Mungu kule, kuna sehemu moja inaitwa Iponjola. Pale ndio chimbuko langu kabisa, wazazi wangu wamezaliwa pale. So mimi ni mtoto wa Mbeya kabisa kabisa, ndio chimbuko langu. Ni mzaliwa wangapi katika familia yetu? Naweza nikasema kwa upande wa mama na baba, mimi nimezaliwa peke yangu. Nimezaliwa peke yangu ina maana kwa baba na mama yangu kabisa. Niko peke yangu, lakini pia nina wadogo zangu upande wa baba yangu, lakini pia na wadogo zangu upande wa mama yangu. So kwa upande wa baba na mama, mimi nimezaliwa peke yangu. Kwa upande tu wa baba na mama, lakini nina wadogo zangu upande wa baba na nina wadogo zangu upande wa mama. So Dinase nimezaliwa peke yangu tu kwa baba na mama. Familia yangu na mchango gani katika muziki wangu? Familia yangu na mchango mkubwa sana, ni pamoja na kuniombea, kunizaa, lakini pia na baraka zao. I believe hivi vitu huwezi ukafanya pasipokuwa na kibali kutoka kwa Mwenyezi Mungu na wazazi pia. So naamini ni baraka zao na kipajichi nimekipata, naamini ni kutoka kwao. So ni baraka. Lakini pia nakumbuka before nishai kuchangiwa pesa kidogo na mamangu mzazi, nilikuwa kwenye harakati zangu za kufanya video. So ni baraka tosha na kwamba wana bless kitu ninachokifanya. Muziki nimeanza muda mrefu kidogo, lakini rasmi kuanza kurekodi na kutoa nyimbo official nadhani ilikuwa ni mwaka 2014. Ndo nilifanya kwa mara ya kwanza nyimbo ambayo naweza nikaipeleka sehemu yoyote na kufanya kitu chochote. So muziki rasmi ni muda mrefu tangu nikiwa shule ya msingi, lakini rasmi kwanza kurekodi na kupublish nyimbo ilikuwa ni 2014. Kwa nini nafanya muziki? Nafanya muziki kwa sababu ni kipaji changu, lakini pia naamini katika muziki na ni sehemu ya ajira kwa watu wengi nchini au na duniani kwa ujumla. Kupitia muziki wamefanya mambo makubwa. So kwa sababu nina kipaji, naamini naweza nikafanya, lakini pia nikawa sehemu ya ajira na mambo mengine yakaenda kupitia kipaji changu nilichobarikiwa. So nafanya muziki kwa sababu nina kipaji. Kwa nini natoa nyimbo mara kwa mara? Ni kwa sababu niko bado kwenye kujitafuta. So kwenye kujitafuta kunahitaji mashambulizi. Nafanya mashambulizi nikiamini kuna siku tutapata nyimbo ambayo itaweza kututambulisha vizuri Tanzania na dunia kwa ujumla. Au unaonaje soko la muziki wa Tanzania na nchi nyingine? Naweza nikasema Tanzania ina develop day after day. Tunazidi kukua kwa sababu ukiangalia saizi kuna baadhi ya wasanii ambao wanapata pesa kupitia digital platform ambayo before haikuwepo hicho kitu. So mambo yanabadilika, tunazidi kupanda kwa kasi. Ingawa wenzetu wanazidi kumove. Washatangulia muda mrefu, wanafanya mazuri, naamini na sisi tuna move, tunatoka sehemu tuliyokuwepo ya chini tunaelekea juu. Kwa kadri siku zinavyozidi kwenda, inawezekana soko likaja likawa vizuri zaidi la Tanzania. Oh, moja ya changamoto kubwa ninayoipitia mimi Dinase, naweza nikasema ni kazi zangu kutofika kwa wakati kutokana na nafasi yangu nilionayo. So kikubwa, moja ya kitu kinachonisumbua sana ni kutoa kazi na azifiki on time. Zikifika inakuwa ni too late. Baadhi ya watu ambao walikuwa wameweka nguvu wanakuwa washanili. So kikubwa tu ni kazi zangu kutofika kwa wakati. Management last mimi siwezi nikasema niko kwenye management moja kwa moja, ila nina watu ambao nasaidiana nao. Ndio kama management yangu naweza nikasema. Nasaidiana nao ingawa bado
Unajua management, tunapoongelea swala la management inatakiwa basi muwe full package, pesa iwepo kwa ajili ya kufanya vitu tofauti tofauti. Bado mimi management yangu haijafikia kwenye uwekezaji huo, bado management sina hiyo management. So kama itatokea it blades ni baraka pia, kwa sababu muziki ili uweze kukua unahitaji wawekezaji wengi, inahitaji pesa nyingi. So mimi watu wangu nilionao tunaoshirikiana nao kumsongesha Dinase, bado hatuna kipato kikubwa cha kumfanya Dinase azidi kukua zaidi. Tunaungaunga. Siwezi nikasema ni management moja kwa moja. Kwa bado tunajitafuta, tunahitaji management ambayo inaweza ikaekeza nguvu kubwa kwa Dinase, kitu kikifanyika on time basi vifike kwa muda mwafaka. Najiona wapi baada ya mwaka mmoja? Najiona mbali sana, kwa sababu na imani nafanya kitu ambacho kiko ndani ya uwezo wangu, lakini najitahidi kupush kadri ya uwezo wangu. So najiona ndani ya mwaka mmoja, najiona na familia kubwa ambayo namsupport Dinase, lakini na watu tofauti tofauti, na watu wapya ambao watakuwa wanapigana, wanahakikisha Dinase anaenda. So naiona kuu kubwa sana nyuma yangu, lakini pia na walio mbele yangu kuhakikisha Dinase anazidi kuwa mkubwa Tanzania na Afrika na dunia kwa ujumla. Kiki kwa upande wangu unaichukuliaje? Kiki mimi naona ni muziki mzuri. Ukifanya muziki mzuri ni kiki tosha, kwa sababu tumeshuhudia wasanii wengi sana ambao wametutangulia walifanya muziki mizuri, ilienda na ikafanya vizuri zaidi. Kupitia muziki wao mambo mengine yakaendelea kuonekana. So kiki ni muziki mzuri. Wasanii na wakubali, mimi naweza nikasema na wakubali wasanii wote ambao wanafanya vizuri, kwa sababu I believe kabla huyu msanii ambaye tunamjua leo au yuko on top, kuna wasanii ambao walikuwepo on top. So na, binafsi najifunza kupitia wasanii wengi, na ndio maana hata leo ukiingia kwenye playlist yangu utakuta kwenye playlist yangu kuna kila aina ya msanii. So najifunza vitu vingi kupitia wasanii mbalimbali ambao wanafanya vizuri.